Your Excellency, President Joko Widodo, and the delegation, uh, welcome to Tanzania. And we have now come to the point of talking to the press. And because this is the local press and my people would like to hear what I'm talking about, I'll ask your excuse. For me to be talking in my uh, uh, national language so that my people can follow what I'm talking about. But then I'll distribute the English copies to, to the uh, Indonesian delegation. And of course, there are uh, equipments for translation. Ndubu uh, andishwa Habari, mabibi na mabuana. Napenda kukaribisha tena mweshimiwa joko widodo rais wa jamhuri ya indonesia na ujumbe wako katika jamhuri ya muungano wa tanzania serikali na watanzania wote tumefurahi na tunashukuru sana kwa heshima uliotupa kwa kuiweka tanzania miongoni mwa nchi za afrika utakazotembelea katika ziara yako ya kwanza ndani ya bara hili la afrika tangu uliposhika wadhifa wa uraisi mwezi oktoba 2014. karibuni sana ndugu waandishi wa habari mabibi na mabwana uhusiano kati ya tanzania na indonesia una historia ndefu iliyoanza na waasisi wa mataifa yetu mawili mwalimu nyerere na rais sokano tokea wakati wa mkutano wa bandung mwaka 1955 tangu wakati huo na kwa miaka mingi indonesia imekuwa mshirika mkubwa na wathamani sana kwa watanzania ni moja kati ya nchi za kwanza kufungua ubalozi kamili hapa nchini mara tu baada ya muungano wetu mwaka 1964. na baada ya kuanzishwa rasmi kwa mahusiano ya kidiplomasia nchi zetu mbili zimeendelea kuwa na washirika wenye dhamira na utashi mkubwa wa kuimarisha ushirikiano wetu wa kisiasa na kiuchumi chini ya misingi ya azimio la bandung la mwaka 1955 hivyo wakati wa mazungumzo yetu mimi na rais widodo tumekubaliana kuimarisha urafiki na ushirikiano uliopo katika nyanja za kisiasa kijamii na kiuchumi kwa manufaa ya watu wa nchi zetu mbili tumebaini kuwa licha uhusiano wetu Uh, wa kidiplomasia kuwa mkubwa kuna mengi zaidi yanaweza kufanyika ili kutumia fursa zilizopo na kuibua maeneo mapya ya ushirikiano hasa upande wa uchumi tumekubaliana kukuza biashara na uwekezaji kwa kuzileta pamoja sekta za umma na binafsi public yani public public and public private partnership na hapa tumedhamiria kua kuimarisha zaidi ushirikiano wetu katika viwanda kilimo nishati madini mafuta na gesi uvuvi uvu utalii na sekta za ukarimu na kubadilishana maarifa na teknolojia vile wakati wa mazungumzo yetu nilitoa shukrani zangu kwa mheshimiwa rais widodo kwa uwekezaji uliofanywa na kampuni ya serikali ya indonesia patamina katika sekta ya nishati kwenye gesi asilia kule mnazibei mtwara nimeukaribisha vyema uamuzi wa patamina wa kupanua uwekezaji wake katika sekta ya nishati na bila shaka tutazungumza na kukubaliana ndugu waandishi wa habari mabibi na mabwana nchi zetu mbili zimekuwa zikishikiana katika sekta ya kilimo mwaka 1996 serikali ya mia tisa, tisina, sitina, tisina sita. indonesia ilianzisha kituo cha mafunzo ya kilimo kwa wakulima Yani Farmers, agricultural and rural training center kule mkindo morogoro kituo kile kimechangia kwa kiasi kikubwa kwenye azma yetu ya kuelimisha wakulima na kutoa mafunzo kwa wataalamu wa kilimo nimeukaribisha pia uamuzi wa serikali ya indonesia wa kufufua shughuli za kituo hicho ili kufanya ufuatiliaji wa karibu wa utekelezaji wa maeneo mbalimbali ya ushirikiano nimemhakikishia mheshimiwa rais widodo kuhusu utayari wa serikali ya jamhuri ya muungano wa tanzania kuwa mwenyeji wa kikao cha nne cha kamati ya pamoja ushirikiano wa kilimo JSCC baadaye mwaka huu aidha kwa vile indonesia ni mzalishaji mkubwa wa mafuta ya mawese duniani memweleza raisi kuhusu nia ya tanzania kupata uzoefu uzo wa nchi yake katika uzalishaji wa mafuta hayo na hivyo kufufua sekta yetu hii kama mnavyofahamu serikali yetu imejithatiti kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa mafuta ya kula ili tuache kabisa kutumia fedha za kigeni kuagiza mafuta kutoka nchi za nje alkadhalika nimemwomba mweshimuwa rais ushirikiano zaidi katika kujenga uwezo na ujuzi wa kiufundi kwenye maeneo yafuatayo moja mageuzi katika sekta ya kilimo kwa kutumia teknolojia na zana za kisasa kupitia jukwaa lililopo la kamati ya pamoja ushirikiano ya kilimo ya jacc 2 ushirikishwaji wa sekta binafsi katika maendeleo makubwa ya miundombinu hapa nchini kwetu tatu uendeshaji wenye tija na ufanisi wa mashirika ya kibiashara yanayomilikiwa na, na serikali yani kama mnavyojua indonesia ni kati ya nchi zenye mashirika bora ya kibiashara yanayomilikiwa na serikali kama vile patamina na kama mnavyojua ni dhamira yangu pia kwamba mashirika yetu haya lazima tujenge yawe mashirika madhubuti ya kibiashara lakini tano tumekubaliana nne tumekubaliana kufanya uchumi wetu kuwa wa kidigitali digital economy na tano kuendeleza na kuongeza uwezo wetu wa rasilimali human capital development ndugu waandishi wa habari mabibi na mabwana katika ziara hii tumeshuhudia kusainiwa kwa hati saba ambazo kama mlivyoona hap, mlivyo hapa maeneo kadhaa tumesaini hati za makubaliano na tunakwenda kuzifanyia kazi lakini pia wakati wa mazungumzo yetu Mheshimiwa rais joko widodo alipendekeza tuzungumze na tukubaliane ndani ya siku tisini kuhusu makubaliano ya ushirikiano mkubwa kati ya nchi zetu mbili nami na nimekubali hilo ni matumaini yangu ya dhati kwamba chini ya makubaliano haya nchi zetu mbili zitakuwa na sura mpya ya ushirikiano wa kina mpana zaidi kwa manufaa ya pande zote mbili bali na masuala ya ushirikiano wa kijamii na kiuchumi tumebadilishana pia mawazo kuhusu maswala muhimu ya kikanda na kimataifa na kuthibitisha dhamira yetu ya kusaidia maslahi ya pamoja kwenye nyanja za kimataifa zangu wa habari tumekubaliana mambo mengi lakini pia nimemweleza rais widodo kwamba jamhuri ya muungano wa tanzania ni pande mbili na kuna swala la uchumi wa buluu ambayo limepewa kipaumbele cha kwanza kule zanzibar na nikamwomba tushirikiane sana kwenye sekta hiyo na serikali ya mapinduzi zanzibar lakini hasa kwenye ujenzi wa bandari kubwa itakayotoa huduma mbalimbali yanayohusu uchumi wa buluu kule zanziba kama mnavyojua uandishi wa habari mweshimuwa rais widodo amefanya ziara kwetu akiwa katika Um, hatua za mwisho za kumaliza muda wake wa kuhudumia watu wa indonesia wenzetu wanakwenda uchaguzi mwakani na tumemshukuru kwa kuamua kuja tanzania lakini pia tumemkaribisha tanzania wakati wowote wa akiisi anataka kupumzika akiwa amemaliza kufanya kazi zake amemaliza muda wake wa kwa hiyo hayo ndio ambayo tulizungumza lakini kuna ambayo siku ya sema nimpe sasa nafasi mweshimiwa rais widodo na yeye ya atueleze yale ambayo mimi nimeyaacha asanteni sana mweshimiwa rais karibu sana Yang mulia president samia suluhu hasan Suatu kehormatan bagi saya berkunjung ke Tanzania untuk pertama kalinya, akar sejarah hubungan Indonesia dan negara-negara Afrika sangat kokoh sejak konferensi Asia-Afrika tahun 1955, dan gerakan non-blok tahun 1961. Spirit Bandung harus terus kita pertebal untuk sholat solidaritas dan kolaborasi antar negara-negara di Global South harus terus diperkokoh. Global South berisikan 85 persen populasi dunia sehingga seharusnya dunia mendengarkan suara dan kepentingan negara-negara di Global South termasuk hak untuk melakukan lompatan pembangunan. Dalam pertemuan tadi kami membahas beberapa hal yang pertama, Indonesia mendorong dibentuknya Provincial Trade Agreement untuk semakin mengoptimalkan potensi perdagangan bilateral kedua negara yang tahun 2022 naik 20,7 persen. Yang kedua, Indonesia ingin meningkatkan investasi di Tanzania, termasuk pengelolaan blok gas menasi B untuk oleh BUMN Indonesia serta pengolahan gas alam menjadi bahan kimia dan pupuk. Kerjasama ini sangat strategis dan akan memperkokoh kerjasama antar negara berkembang. Selain itu, saya mengusulkan dibentuknya bilateral investment treaty untuk menjamin perlindungan dan kelangsungan investasi kedua negara. Yang ketiga, Indonesia berkomitmen menjadi bagian dalam membangun ketahanan kesehatan Tanzania berupa perusahaan farmasi Indonesia akan mengekspor produk perdananya di Tanzania sebagai bentuk kontribusi memenuhi kebutuhan produk farmasi di Tanzania. Yang keempat, Indonesia akan melakukan walk the talk, mewujudkan kolaborasi konkret dengan Afrika. Indonesia sedang merampungkan grand design pembangunan lima tahun ke depan untuk Afrika dan salah satunya melalui rencana revitalisasi Farmer Agriculture and Rural Training Center di Morogoro, Tanzania. Dan sebagai penutup, saya mengundang Presiden Samiasan untuk berkunjung ke Indonesia. Terima kasih.